Orere mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga acokereirie bũrũri-inĩ na kĩĩranĩro gĩa gũcokereria kwa mĩrũrũngano, President William Ruto nĩ anyororetie ikinya rĩu. Tumekubaliana tuwache mambo ya fujo, tuwache vita, tuwache maandamano, tuwache kuharibu mali ya wananchi, tuwache kuharibu biashara ya wananchi. Kuringana na President, mĩario ĩrĩa yabangirwo ya kwarĩrĩria maũndũ marĩa mũng’ethanĩro ũtaiganĩire namo, noyo njĩra ĩrĩa aheanĩte ya gũcokia thayũ. Haitawezekana tena. It is not possible for us to allow a few people to destroy property, to destroy people's business in quest of their own interests and in quest of their own selfish issues. Ameletea huyu rais kisirani ati anataka handshake. Munataka handshake? Sasa rais amekaa ngumu na mimi nikakaa ngumu zaidi. Munataka tukae ngumu ama tukubali maneno hiyo mtu? Tukae ngumu. Sasa anasema ati ataenda Nairobi kuharibu mali ya watu. Ataharibu mali ya nani? Kuringana na President mũng’ethanĩro, ni kũhũthia ũrahũthia mweke wa mĩario na kũreheire mĩthia. Nasikia ati wanataka kupanga kwenda Nairobi katikati, ati kwenda kuharibu mali ya wananchi, ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya. Na kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui. Patia rais wetu nafasi afanyie wa Kenya kazi. Tuko na ile makubaliano tulikubaliana, rais apewe nafasi atekeleze kazi yake. Na nyinyi mngoje, mutakuja uchaguzi ujao. Kama wanataka mazungumzo, wachague kati ya mazungumzo na fujo. Kama ni fujo, hiyo tutawaachia polisi, wapambane na polisi. Kama ni mazungumzo, tuko tayari kuzungumza. Atogoria age arema umagaranete na President Ruto, nimeranire kunyitirira thirikari yake. Kiu yetu ni maendeleo. Amani ya taifa tutailinda, kukaa kama ndugu na dada kabila zote tofauti tunashukuru. Na vile tumeweka watu wenu wa UDA ndani ya serikali ya county na huu natupanga na sisi huko juu. President abereiria mũthenya na kuhingura makombe mairio nyumu mwena wa Embakasi. Thutha ucio ahingura tabarĩra ya waki wa barabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado. Na arekereria mĩhang'o yake ya mũthenya kaunti-inĩ ya Bomet, kũrĩa onakuo arugũrĩtie waki wa barabara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.